Tukafika hapa hivyo before ufike mailo 2 hapa katikati. Kwa mwanaume akaniambia na mimi siwezi kubeba bure. Mtoto kando. Mtoto kando. Akadigida akaleta shida. Na tumekutemata was uko kwa nini ya mtu gari na ni lori. Sasa unaona mtoto amemweka kwa, unajua lori zinakuwa na tukitanda huko hivi. So mtoto juu nilipoingia mtoto alilala. So mtoto amelala. So hata ukisema ni kushuka, utashuka aje uache mtoto? Sasa unaona hiyo. Alikukunjia tu ndani ya lori. Sasa wewe unacheka tu. Sasa Hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakula Show latest episode for today. And today I have this amazing guest who has a story to share with you people. Ningependa sana tuweze kumsikiliza, maanake I'm so sure we're going to learn a lot today. We're going to get informed many things from our guest experience. Ningependa sana tutege sikio tusikize hadi mwisho. And if you're new to this platform, kindly consider subscribing and even turning on the bell notification for you to get notified each and every day we post our videos. And to make this video reach a wider audience, it starts from you, my supporter. Kama umesubscribe, umelike, remember to like, just liking. Hata kama you don't like commenting, leave a like the video niweze kufikia wider audience, niposa hata usiposaidia huyu mtu ambaye tunamsikiza leo asaidike na mtu mwingine pale nje. Thank you so much for supporting us. I can't get out of saying thank you so much. I would like us now to join and start the video. Karibu sana kwenye show. Kwa majina ni nani? Naitwa Ruth Moringi Wangari. Ruth Moringi Wangari. Ruth Moringi, karibu sana na asante kwa hatua ujasiri ambayo umechukua kuja leo kutuambia story ya maisha yako, si ndio? Asante sana. Ningependa ujikakamue tutakapokuwa tukianza hadi tamati. Basi ningependa tuanze show yako siku ya leo. Karibu sana. Asante. Mimi nimezaliwa Nyahururu, nikakuja huko Naivasha, ndio tukakuja na mamangu kama mtoto wa single mother. Mimi ni mtoto wa 4. Mamangu alikuwa anafanya kazi za cashier, so alikuwa anafulia watu vibarua. Kuna wakati ilifika akagonjeka arthritis, tukakosa mtu mwenye angesimama na sisi. Mimi na pamoja na ndugu yangu tukaanza kwenda kutafuta makao huko Cuba. Bisa ya ukosefu wa chakula, kuna wakati tulikuwa tunaenda tunafanyia mtu kazi anatunyaganya makaa, mwingine tunamfanyia anatupei makaa kidogo. Ilikuwa kazi ya kuchoma makaa ama? Kumtolea, kumsaidia kutoa. Wapi? Huko Cuba, huko Manera. Sasa tukimsaidia, unapata sasa tulifanyia mzee kazi, mke wake akikuja anatunyang'anya. Unapata tulifanyia mke kazi, mzee akikuja anatuwekea kidogo. So tukikuja juu hatukuwa tunapata chakula, tulikuwa tunakuja sasa tukinyang'anywa makaa, tunakuja tukiokotaga hizi mahindi moja zinaanguka kwa barabara za kukula. Mpaka kuna siku ambayo tulifikanga pale hivyo penye hapo karibu na stage ya Nakuru, tukapata mzee fulani akuwa ameweka shopping, tukaiba. Lakini tulirudi tukapatikana, tukachapo, lakini tukamweleza mama yetu alikuwa amelala hospice. So akatuhurumia, kwa hiyo siku akatuleta home. Wakati nilifika class 8 nilipofanya KCPE, nilipata marks mzuri, nilipata 283. Lakini juu saa mamangu hakuwa amepona, sikuenda high school. Mama akasema nitaajiriwa kazi ya nyumba. Ndio kukawa na mama fulani alisikia ya kwamba mamangu amesema ataniajiri kazi ya nyumba, akasema sitaajiriwa kazi ya nyumba, nitaenda shule. Akakuja akatukuta kwa nyumba, akaniambia tukutane twende pale Evans, akanibaia uniform, akanipeleka Naivasha Day. Nilisoma kwa challenge moja pale, nilisoma tu kwa mashida juu alirudi yeye akaniachilia tu, alinipeleka shule alafu akatoka tu. Sasa mamangu alikuwa anaenda kibarua na nilipia school fees. Wakati mwingine natumwa nyumbani, nakaa mwezi mmoja home alafu narudi shule. Mama anaenda anaongea na principal, narudi shule. Tena nakaa, kuna exams nyingi sana sikuwa nafanya mwanzo. Nikirudi shule watu wameshafanya exam. Mama tunafukuzwa 1 week before exam.
Sasa nilifanya KCPE, nikamaliza, nikapata alama ya C-, lakini saa juu mamangu hakuwa na uwezo, sikuendelea mahali popote, masomo ikafikia hapo. Ndio saa maisha yangu ikachukua mkonda mpya. Sasa nikaanza kujikakamua kama wale watu wengine, nikaanza first nilienda nikatafuta vibarua huku Lake za kulima. Nikaenda nikalima kidogo, ndio kukakuwa kuna mama anahitaji msichana wa kazi. Ndio nikakuja huku kwa huyu mama, nikafanya na yeye. Huko kulikuwa unafanya kazi like mchana na usiku. Mwanzo alikuwa na duka, so mchana unakuja unashinda kwa duka, usiku unaenda unakaa kwa unafanya kazi zako za nyumba usiku. So wakati moja ilikuwa siku ya Sunday, tulikuwa tunaenda kanisa moja. Ilikuwa siku ya Sunday, saa kukawa mimi sina fare kwenda kanisa kwenye walikuwa wanaenda, ikabidi mimi nikae nyumbani. Huyu mama alikuwa na kijana yake. Huyu kijana yake alikuwa akiingia kwa nyumba ananifinyia macho, lakini mimi juu nilikuwa msichana mdogo sikuwa naelewa ni nini. Mimi sikuelewa ni alikuwa anamaanisha. So hiyo siku alichukua advantage juu hakukuwa na mtu nyumbani, tulikuwa yeye tu, nilikuwa peke yangu. Saa na yeye akakuja, tukawa mimi na yeye. So wakati mwenye aliingia, alikuja akaniambia, hiyo ilikuwa ile the D-Day. Akakuja akajaribu, mimi nikakataa, akajaribu nikakataa. Wakati aliona akani-threaten nisipolala na yeye nitaambia mamake sifanyi kazi ama anivutishe kazi, aseme ninaiba vitu za mamake kwa kazi hapa kwa duka. So mimi nikajaribu kumplead, ndio akaanza saa kunichapa. Akani-threaten. Wakati aliona ninakaa like najaribu kumwepuka, alinichukulianga kisu. Jumii yakuwa na uoga, akanirusha, akanishika hapa hivyo, akanirusha hivi. Wakati alinishika hapa kwa shingo akanirusha, tukasumbuana na yeye. Ndio saa alichukua kamba akanifunga mguu mmoja na ingine na mkono juu, saa nilikuwa namsumbua. Wakati alitoa hiyo kitu yake mimi nilishangaa juu mimi sikuwa iona mwanaume naked ya mwanaume. Sikuwa iona rungu na sikuwa iona mwanaume naked yake. So mimi nilishtuka. Nikaona kwanza alikuwa na malaika nyingi sana kwa kifua. Na kitu yake ilikuwa hizi nywele zinakuwa kwa kifua ya wanaume. Na hiyo nini yake ilikuwa kubwa, and then ilikuwa nono. So mimi nikashtuka. Ilikuwa hii size. Na kuweka yote. Sasa ilikuwa tu like juu sasa ilikuwa kubwa, ilibidi saa pake mafuta juu naona hizo mifupa zangu sijai. That was your first time ulikuwa bikra. Sasa sikuwa ipata mwanaume, sasa mimi nilishtuka. So alipoona atamwaga, hakunimwagianga yote, alitoanga akanimwagia kwa uso. So mimi alafu saa akaacha akuwa amenichapa na akaniacha uchi. Sasa mimi nililia sana, lakini kilio changu hakikuwa na msaada. Mwanzo sikuwa na wakunisaidia. Mwanzo hiyo nyumba ilikuwa mahali tu peke yake tu, so hata ukilia majirani hawawezi kusikia, ama hakuna mtu anaweza pita hapo akuja akusaidie. Mimi nilisema kinye kilipotea, nilijaribu tu kujikola na mawazo finyu kwa kichwa. Ndio nikakaa mwenye kazi alipokuja jioni, juu kijana alimaliza kazi yake na akatoka akaenda. Nikabaki nyumbani. Mzee alipokuja wa kwanza akanipata nikilia, akaniuliza ni nini. Nikamwambia ni kijana yake. Yeye akasema hatutaongea hiyo maneno hiyo siku. Mwanzo tuwezi kesi ya mtu mwenye hayuko. Akasema tuongoje kijana yake akuje, na akaambia mke wake alipoambiwa alitetea mtoto, akasema kijana yake hawezi fanya hivyo. Kijana alipokuja hii siku nyingine, babake alimwambia hapana, wacha tuongelee hii maneno. Sasa ndio tukaongea. Ukasemekana niende nipimwe. Kama ni ukweli hiyo action ilikuwa imetendeka. Kwenda kupimwa, yes ilikuwa imetendeka, lakini juu saa hatukuwa na pesa za kuenda mbele, maneno ikakuwa like familia ikaifunikia. Mamangu akaniambia niendelee na kazi, juu saa hakuna lingine lenye tungeweza kufanya. Sasa mimi nikakaa,
mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mwezi wa tatu ndio saa nilianza kusumbuliwa na morning sickness. Saa sikuwa naweza kufanya kazi. Nilikuwa naamka wakati mwingine niko moodless, siwezi kufanya kazi. Wakati mwingine nimeambiwa nioshe vyombo, nimeambiwa nikuje kwa duka, sina muda ya kuongea na customers. Nilikuwa kwa nyumba sisikii kupika chakula zenye ziko na kitunguu. So mimi nilijaribu tu kukopa na yeye tu kidogo. Juu saa nilikuwa najaribu kuficha mimi ni mjamzito. Juu wakati nilikuja huyu mama aliniambia sheria zake za kwanza ni mimi kuwa na mimba, nyumba yake haezi lea mimba. So nilikuwa najaribu kujificha, hata nikitapika najaribu kumficha. Wakati mwingine nikisikia nalala sana na mdanganya naumwa na kichwa, ananipea tu mara moja hapo kwa job. Mimi nakunywa. So ikafika mahali sasa akaanza kunotice mwili imeanza kuchange. Ndio akaniita usiku moja, akaniuliza Ruth, kwani maneno ikaaje? Mimi juu na mimi sikuwa najua kaa ni mimba. Mimi nikamwambia sijui, nasikia tu nikaa niko na malaria. Akaniambia hapana, wewe hiyo ni mimba uko nayo. Akaanza saa kunikerelesha mpaka nakumbuka alinichapa kofi. Huyu ni sasa nani huyu? Ni huyu mama mwenye kazi aliniambia hata kubali nipigie umalaya kwake. Sasa akanichapa kofi, mimi nikalia. Ndio akaniambia hii siku nyingine juu alikuwa ananichapanga usiku, bwanake akamwambia hapana usimchape. Acha kesho asubuhi ikifika usimwambie ako na mimba kama hana mimba. Kesho tutaenda hospitali ili msichana apimwe. Hiyo asubuhi ilipofika tulilala na asubuhi ikafika tukaamka tukaenda hospitali. Nikapimwa ndio ikakuwa confirmed niko na mimba ya miezi 3. Mimi sasa hapo sasa nilikuwa nimechanganyikiwa. Juu sasa sikuwa ijua mtoto anashikango aje, maisha itakaa aje. Juu tulipoenda nyumbani alianza kunikerelesha. Sasa akaniuliza nitakaa aje. Mimi sasa nikashindwa nitafanya nini. Mwanzo pia mimi ni kitu sikuwa natarajia. Akaniambia nimwambie baba ya mtoto. Na mimi juu sikuwa na mwanaume mwingine isipokuwa kijana yake, nikamwambia kijana yake ni yeye alivaa nini? Alinipatia hiyo mimba wakati mwenye tulikutana na yeye. Akaniambia hapana, kama mimba ni ya mtoto wake nitoe. Mimi kusikia nitatoa mimba, mimi sana nilikuwa shule tulikuwa tunasoma unasikia nini ukiweza toa mimba unaweza kufa. So mimi nilikuwa na hiyo hofu nikitoa naweza kufa. So mimi nikaambia yule mama mimi sitatoa. Ndio sasa akaniambia juu tulisumbuana na yeye usiku mzima, akaniambia okay, wewe fanya hivi, amuka wewe saa hii ni saa 8, wewe toka uende. Na kulikuwa kunanyesha, alinifukuzanga kwake saa 8 za usiku. Jumia ameniambia sitachafuria kijana yake jina juu kijana yake alikuwa amesoma. So nikikaa uko na mimba itasemekana ni ya mtoto wake, nitamchafuria jina. Mimi ndio nikatoka. Nikaenda kwetu. Hapo nilivaa pesa zangu. So mimi nilibeba mizigo zangu. Nikaenda kutoka huku Karakta juu nilikuwa nafanyanga kazi huku Karakta mpaka kwetu Kioto miguu. Nikaenda nikipumzika nikilia kwa barabara. Nilipofika nyumbani kuambia mzazi niko na mzazi maintenance yake ilichange. Juu saa aliniambia hakuamini ati ni wakati mwenye nilinajisiwa ndio nilipata ujauzito. Yeye aliniambia hiyo ni umalaya ndio nilikuwa. Akanifukuza na yeye, mimi nikakosa kwa kukaa. Sasa mimi nilikuwa hapo ndipo saa mimi nilianza kutafuta plastic. Nikakuja huku hivi natafuta plastic. Hizi za kuokota? Hizi za kuokota. Napeleka town naweza. Nilitafuta muda wa miezi 3 ili nifikishe pesa za kulipa nyumba. Lakini za kununua at least hata kaa nikajiko na sufuria nilikuwa napikia. Hiyo wakati nilikuwa nalala kwa vibanda hizi zenye wamama wakiuza hizi za green grocery. Wamama wakifunga kazi, mimi nilikuwa nafanya hapo ndipo malezi yangu nakuja nakaa. Mimi nguo zangu nilikuwa naziweka kwa korido ya choo. Sasa mzazi amenifukuza na hata ameniambia mimi ni mtu mzima, jua kuna mtoto mwenye anazaanga. So nilifanya kazi nikapambana hizo miezi 3. Nikapata pesa nika rent ka nyumba ka 1200. Hiyo nyumba nilikuwa at first nilikuwa na jiko, sufuria 2 na kikombe. Sasa nikaenda nikaomba ngunia
kwa rafiki yangu mwingine nikamuomba ngunia. Nikakuja nikatandika. Sasa nilikuwa natandika ngunia, natandika manguo, ninalala hapo. Nikafika mahali nikaanza kulemewa kulipa nyumba. Nikasema niende nitafute kazi kwa kampuni. Nikaenda nikatafuta kazi kwa kampuni, bado tu nilikuwa na mimba. Niliona huku kwa maplastic, wakati mwingine ni mimi msichana ninaenda tunakutana na wanaume, so anataka kuteka advantage yangu. Wengine ninaokota plastic wananinyang'anya. Wengine ninaokota hizi scrap wananinyang'anya, wanasema ni zao. Najua wako na nguvu na mimi sina nguvu. So inabidi na waachia. So wakati mwingine unapata nimeokota, nimeweka mahali fulani, nimeenda kaa ni area, nimeenda nikokota, nikakuja nikaziweka mahali fulani, nikaenda place nyingine ili nikuje nizisanye zote mahali pamoja, niende niziuze, washachukua. Sasa mimi nikaona niende kwa kampuni. Ndio wakati nilienda kwa kampuni nikafanya mwezi mmoja, wa pili. Sasa huko kipimo ilikuwa kubwa, so sikuwa naweza kumaliza. Ndio sasa mimi nikaona mgongo imeanza kukataa. Mimi nikaacha hiyo kazi ya kampuni, nikakuja huyo mama alipoona nimeacha kazi akanifungia nyumba. Tena nikaanza tena kurudi tu kwa street. Nikakuja nikazurura. Sasa unaona amenifungia nyumba, hata vitu hajaacha nitoe. Nilikuwa nimeendanga clinic, nikakuja jioni nikapata nyumba imefungwa. So hakuna kitu nilitokaa nayo, nilitokanga tu nilikuwa nimesimama tu hivyo venye nilikuwa tu clinic na kitabu ya clinic. So mimi nikakuja tu nikasema tu kazi ni kazi, nikaanza saa nikaenda huku hivi kwa Kware hii ya prison, nikaanza kupiga kakoto. Nikapiga kakoto, nikapiga kaa mwezi mmoja, ndio nikasikia tena mwili inakataa. Ndio nikakuja sasa nikarudi tena tu kwa ule mama, nikamwambia nimepata pesa kidogo anifungulie nyumba. Akaniambia ni sawa, lakini nisikuwe nachelewesha pesa. Sasa mimi nikaingia hiyo nyumba. Nikakaa, nikaona hiyo kazi ya kakoto siwezani nayo, nikakuja huku Lake before maji ikuje. Nikakuja nikafanya huko vibarua za kupalilia. Wakati mwingine unaenda ilikuwa anafanya sana alikuwa anafanya kipimo. Wakati mwingine mtu anakupia kipimo kubwa na anakulipa 80 bob. Sasa itabidi unalima vipimo mbili. Unaenda na 160 juu ni kubwa, ama saa zingine hata hutamaliza. Mwanzo ni kubwa. Ilikuwa kubwa. Sasa kuna wakati nilipatiangwa kazi ya kuchuna spinach. Sasa huyo mama tulikuwa tumeagree na yeye kilo moja ananilipa 5 bob. So mimi nikachuna 200. Mama akakuja akaniambia hata nilipa kilo moja 5 bob, atanilipa kilo moja shilingi 2. Akaniambia na ukuje kesho. Mimi nikakataa. Juu tulikuwa tumeagree atanilipa 5 na ameniambia shilingi 2. Mimi nikakatanga, nikaachana na hiyo kazi. Mimi sikuwairudi tena huko kwake. Wakati niliacha akasikia ninachunia mzee mwingine jirani yake pilipili, juu alikuwa analipa at least kilo 10 bob. Akakuja akanisingizia nilikuwa namuibia spinach kwa shamba yake. Ati nilikuwa naenda nazo badala ya kupatia customers wake. Ndio sasa huyo mzee mwenyewe alikuwa ananijua, tulikuwa tunakaa almost ni majirani. Akamwambia hapana, huyu msichana hata kama simjui hivyo, hapana, huyu msichana sijai muona akiiba. Juu sasa walikuwa wamesema nitachomwa na taya. Wakasema hapana, huyu msichana hatujai muona akiiba na hajai chukua kitu ya mtu. So wewe acha kumsingizia. Ndio sasa mpaka mzee wa kijiji, juu nilikuwa nimepelekwa huko, ikabidi sasa kila mtu amlipe, tukaambiwa tumlipe shilingi 300 na mimi sikuwa nazo. Mimi mwenye nimepelekwa na kesi na huyu mwenye amepeleka kesi. Mimi nikaambiwa mzee wa kijiji, mimi sina pesa, lakini nikipata nitakuletea. Ndio huyo mzee mwenye alikuwa anachunia pilipili akasema atampatia, mimi nitamrifandia juu namfanyanga kazi, nitamrifandia. Ndio saa yeye akaenda na huyu mama akaenda. Sasa nilikuwa nimeenda kuchuna pilipili. Kuchungia mtoto ili nishikanga.
Saa mimi sikuwa najua ni uchungu ya mtoto. So mimi nimeenda kazi tu kawaida. Mimi nikasema acha niende nikajisaidie choo. Nikaenda saa tulikuwa tunachuna pilipili huko chini kwa barabara. Saa mimi nikasema acha niende nijisaidie. Kwenda kuomba choo nikaanza kubreed. Nikashindwa kusimama. Ndio saa niliposhindwa kusimama nikapiga nduru nikuwa choo, lakini uzuri kuna mama aliniona nikiingia choo na alikuwa ameona mimi ni mjamzito. Akaita wamama wengine akawaambia msichana ameshikwa na uchungu ya kupata mtoto. So akanisaidia kujifungulia hapo, nilijifungulia hapo nje tu ya choo. Ndio sasa wakanipea masho za kurapu mtoto na wakanipelekanga hospitali. Lakini saa nilipoenda hosi sikuwa na pesa. Naona lazima mtu akuwe na pesa za kulipa bili ya kutoka. Ya kulipa bili. Nikaenda nikapimia mtoto kilo na nini, sasa nikashughulikiwa. Sikuwa nimechukua mpaka linda mama. Saa nikaambiwa maybe saa nitafute 5,000. Sasa hizo 5,000 zikasababisha nikakaa hosi nilikaa hosi wiki 2 juu hazikuwa zimepatikana hizo 5,000. Juu saa sina linda mama, sina pesa na nimejifungua na unajua lazima mtu alipe hospitali. So ndio nikatoka nikakuja nyumbani. Nikakaa mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili nikaanza kazi juu saa sina mtu wa kunisaidia madhe na yeye bado tu amekwama. Huyo mtoto sio wa huko. Saa mtoto wangu saa ikakuwa like sasa hatakikani anapitia rejection na mimi mwenyewe pia napitia rejection. Juu saa mtoto hatakikani nyumbani, nani atanisaidia makazi za kuosha vyombo, kupaa nini, kuniletea hata chakula. So mimi nikaanza kazi. Saa mimi nilikuwa nabeba mtoto na kuja naye kutafuta plastic. Ninambeba na kuja naye, ninambeba na kuja naye. Wakati mwingine nikikosa naenda nachuna zafai. Nikichuna zafai na kuja tunapika tunakula. Mnakula. Sasa nikaanza saa kazi ya kuokota hizo plastic na wakati mwingine nachuna zafai. Wakati mwingine juu najua jua ilikuwa imekauka nakosa. Nikikosa ninaenda ninachemsha maji ninakunywa juu hata mtoto hakuli ni mimi nakunywa. Saa kuna wakati mwingine nikaona maisha imekuwa ngumu kidogo, nikaenda kutafuta kazi ya hoteli. Hiyo kazi yenye nilienda kutafuta hapa hoteli Tao, hiyo kazi mwenye kazi nilipomwambia niko na mtoto, yeye aliniambia kwanza kama niko na mtoto atakuwa ananilipa shilingi 200 per day. Mimi nilikuwa nimeona at least kwa afadhali juu alikuwa ameniambia nitakuwa naingia saa 2 za asubuhi natoka 6. So mimi nikasema hata akinilipa hizo 200 na mimi mwenyewe sijiwezi kwa sasa, hiyo itanisaidia kununua pampers, kununulia mtoto chakula na kulipa daycare, hata kunisaidia kukimu majukumu yangu mimi mwenyewe. So huyu mama siku za kwanza 3 niliingia kazi saa 2 nikitoka 6, naingia saa 2 nikitoka 6. Lakini siku ya 3 akaniambia hapana, yeye haunilei nirudi kuingia saa 2, nitakuwa naingia wafanyikazi wengine 6 natoka saa 4. Lakini ikifika ni mshahara hataki kuniongeza. Na akaniambia nitakuwa saa sitakuwa naosha vyombo venye nilikuwa naosha hiyo wakati mwingine, nitakuwa naenda kupeleka chakula, kuzururisha chakula. Ndio mimi nikaona imeanza kuwa ngumu juu pia masaa ya kuingia juu kupeleka mtoto daycare mapema alafu naingia kwa nyumba late, hiyo ni kutesa mtoto. Ndio mtoto wangu akagonjeka juu ya hiyo baridi ya asubuhi na baridi ya usiku. Alipogonjeka sikuwa na lingine isipokuwa kuacha kazi. Ndio nikaacha kazi nikampeleka hosi, nikalala hosi wiki 1. Ndio nikakuja, ndio watu wakakuja wakanisaidia kutoka hosi juu nilikuwa na bili ya hosi na sikuwa na uwezo wa kuilipa. Nikakuja huku nyumbani. Nilipokuja nyumbani nilishindwa sasa nitaanza wapi, nimalize wapi. Mwanzo sikuwa nakumbuka hiyo siku vizuri, sikuwa na chakula ya kukula hiyo siku. Kuna dawa nilikuwa nimeandikiwa za kununulia mtoto na siku hadi na pesa. Ndio mimi nikaenda
nikaenda huku Tao, nikachukua loan. Nikaenda nikaambia mtu tuende nisimame kwa kazi yake, aseme hiyo kazi ni yangu, nitampatia pesa kidogo ili nipate pesa za kununua chakula, kufanya nini, yani kufanya tumavitu hivi na nianze kazi ya kuzururisha melon. Huyo mtu akaniambia yeye hana shida. Nikaenda pale reri kwa maplastiki hivi. Huyo mzee akaniambia, ndio nikakopa, nikaenda nikachukua loan ya 10k. Nikakuja nikanunulia mtoto dawa, nikanunua chakula kidogo, nikaanza kazi ya kuzururisha melon. Sasa nilikuwa hizo harakati ya kuzururisha melon, kuna huyu mwanaume mwenye alikuja akaniambia ako na shida, alikuwa anauza cabbage na gari. Akakuja akaniambia amekalia simu yake ilikuwa ya touch na ikapasuka na ameitiwa kazi ya kupeleka nyanya Kisii. Kwa hivyo nimkopeshe, nimsainie loan na nimsaidie simu yangu aende nayo, atakuja kesho. Sasa mimi kwa kuwa na ujinga yangu ama kwa uzuri yangu, mimi nilitoanga tu line vizuri kwa simu nikampatia. Alafu nikamwambia kama loan tu ndio shida, nikampeleka kwenye nilikuwa nimechukua loan na nikasign ka guarantor. Sasa shida ilikuwa moja, huyu mwanaume alipoenda hiyo kazi ya nyanya, alikuja akaambia huyo mwenye alikuwa anabebea nyanya, ukinikosa upate huyu msichana, nyanya zisipofika ukuje ulize huyu msichana. Sasa shida ilikuwa moja, mzee alipoenda alienda akiendaga plus nyanya za wenyewe plus pesa za watu na loan ya wenyewe zikaenda. So watu walikuja wakaniharasu. Ule mwenye nyanya aliposikia nyanya zijafika Kisii na zilikuwa ka probox kazima, alikuja akaniambia mimi nitoe hiyo mzee juu ni babangu na mimi sina baba. Sasa mimi ndio nikamwambia ukweli, huyo hakuwa babangu. Mimi alikuja akaniambia nimsaidie. Akaniambia hapana, ni babako, si ulimsaidia simu? Nikamwambia nilimsaidia simu na nikamsainia loan. Juu mimi alikuwa anafanya kazi kwa mechanic. So nilikuwa namkutanga hapo nikimuzia melon. So mimi kando na hiyo sikuwaijua. Akaniambia sawa, akakuja na askari akaniambia ati nimwambie kwenye anakaanga. Mimi tu nilikuwa nasikia akisema anakaa Maimayo, na si eti ni Maimayo, ningekwambia anakaa mahali fulani. Mke wake nilikuwa tu nimeona jina ya mke wake akiandika ka guarantor. Tulikuwa tumeitishwa magaranta swaine. So aliandika mke wake ka guarantor. So mke wake sasa ndio mimi nikamwambia juu kusema ukweli mimi basi, ndio askari akaniharasa akamwambia kama basi hakuwa mtoto wake, alikuwa mume wake. Sasa akaniambia nimpe, nikamwambia hapana, mimi hatakuwa ikuwa na afya yoyote na huyo mwanaume, pigia mke wake. Nikampatia namba ya huyo mke wake ampigie simu. Na sasa mimi mpaka nikamueleza, nikamwambia ako na loan nilikuwa nimemsainia na pia ako na simu yangu, sikuwa na simu hiyo wakati. Sasa huyo askari akapigia mke wake simu. Huyo mke sasa alipompigia ni mimi tuliongea na huyo bibi yake, nikamwambia ni Ruth mwenye alisainia Gitau pesa. Sasa tulikuwa tunauliza ako wapi juu pia hapa kuna mtu wa nyanya ako hapa na watu wa loan wako hapa wanamhitaji. Huyo bibi aliniambia ni mimi najua kwenye bwana yake yako na nisiwahi msumbua tena. So mimi nikakuwa confused. Huyo askari na yeye akanipeleka huko juu siku mbili. Akiniambianga nitoe huyu mzee juu lazima nimtoe juu sasa kama mke wake amesema ni mimi najua kwenye yako na ni ukweli nilimsainia loan, sikuwa na lingine. Mimi nikawapembeleza nikaambia huyo au maaskari aje, mimi sijailewa na baba. Na mimi huyo mzee nilikuwa tu hata wafanye uchunguzi tu wataona, nilikuwa tu naenda tu namuzia melon, alikuwa tu customer wangu. Wewe ulikuwa tu mtu wa kuuza melon? Mimi tulikuwa tu mtu wa kumuzia tu melon. Beyond that hakuna kitu kingine. Lakini nile tu mimi nakuanga social sana na watu na nakuanga free sana na mtu. So kwa ile uzuri wangu, so mimi hata aliponiambia nimepata kazi, so mimi nilimwambia ni sawa wewe nenda. So huyo askari ndiye akakuja akachunguza pale kwa kazi yake, akapata ukweli mimi sikuwa na afya na huyo mzee, hata hatukuwa ijuana beyond that. Na kwa hata kuomba. Hakuwa niomba. Okay, lakini huwezi jua mentality za wanaume. Hakuwa niomba. Sasa kwa mtu wa melon. Mimi tu nilikuwa tu mfanyikazi tu.
genuine. Sasa sasa ndio huyo askari akakuja akaambia, akaita huyo mtu wa loan, akawaita na akaita huyo mzee wa nyanya, akakuja akawaambia huyu msichana nimeenda nikachunguza, si niliwaambia nitafanya uchunguzi. Nikapata huyu msichana hakuwa na chochote, hata yeye mwenyewe watu wananiambia yeye mwenyewe ameibiwa simu na huyo mwanaume. Kwa hivyo tukimwangalia hana makosa yoyote. So, Melon tu. Yeye tu ni mfanyikazi tu wa Melon. Mimi tu nikienda tu nikaambiwa tu kwana nitole hao na madharau. Nakumbuka huyo askari aliniambia toka uende upeleke ujinga huko kwenu. Sasa mimi nikatoka, lakini nikashukuru tu Mungu mwanzo nimetoka na sijachapo na at least nitakaa na katoto kangu home. Ndio nikaendanga home. Nilipokuja nyumbani nilikuwa unajua nilikuwa nimechukua loan. So sikuwa nimemaliza kulipa, alafu unaona kuna hizi siku mbili nimewestiwa na hawa watu wanashinda wakinihangaisha sijui nini. So na hawa sasa watu wa loan sasa juu wameona mtu nilisainia loan amepotea. Sasa pressure iko sasa kwangu juu sasa huyu mtu alikuwa huyu msee alikuwa anakuja aniambia si client wako moja alienda. Si hata una plan kwenda na pesa zetu. Juu nilikuwa nimelipa 5,700 na tulipa kurudisha 11,000. So mtu anashinda akinipea pressure. Mimi nikamwambia mimi nitakutafutia pesa za, lakini akaniambia jana na leo na juzi hujalipa siku 3. Nikamwambia nitakutafutia. Nilikuwa at least nimenunua kaupa kwa nyumba kwanza, akabeba hako kaupa. Sasa nikakuwa tena nimerudi nyuma. Haya. Juu sasa ya kwenda huko hivyo unaona kazi ya Melon si ati ni pesa, ni kazi na kuanga na pesa una save za kukula. Nikaenda kwa mtu binafsi tu, nikamwambia kazi ya Melon nitakangi kapito kubwa. Nikamwambia nikopesha shilingi 500. Akanikopesha 500. Mungu akanipea favor, nikakuja nikazururisha Melon zikaisha. Nikarudi rap ya pili na mtoto. Nikazururisha juu saa watu walikuwa nasema tunataka kaka kasichana Kenya kako na mtoto, leta kaka kasichana Kenya kanapenda kucheka. So mimi nikapata tu favor juu ya kucheka kwangu. Hiyo siku sijaisahau, niliuzanga Melon ya shilingi 2,000 from 500. Nikienda nilikuwa nimefurahi sana, nikalipa huyo mtu pesa zake. Alafu nikaenda nyumbani kupea mamangu kama testimony juu sasa unaona mtoto tu ni mtoto tu. Mamangu aliniambia ninauza na madawa. Sasa mimi nilikuwa like sasa mpaka wale wa mama wenye tulikuwa tunauza na wao Melon wakaanza kusema mimi nafanya kazi na madawa. Kumbe ni Mungu. Na kumbe ni Mungu tu. Sasa unaona niko na katoto kadogo na karusha kwa mgongo. So unaona hata kuna wakati nitachelewa kutoka kwa nyumba nikienda. Sawa mama Melon sasa wakaanza kuambia huyu mama mwenye alikuwa anatupatia Melon apandishe bei. Nikienda ananipandishia bei. Nikienda wakati naenda ananipandishia bei. Napata Melon tunakutana na mtu ananiambia amenunua 30 lakini mimi nikiingia ananiambia 50. So mimi nikaanza kuona inanichoma. Mimi nikaachana na hiyo kazi pia ya Melon. Nikarudi tena tu bado kwa at first nilirudi kwa Kakoto. Nikachapa. Ulirudi kwa Kakoto? Niliporudi kwa Kakoto nilichapa Kakoto nikachapa. Lakini nikaanza kuna wakati nilikuwa nimevunjika mkono nilikuwa shule, mkono ikaanza kuumia hapa hivyo. Nikaanza sasa kuona juu ile energy natumia ni nyingi. Nikaanza kusikia mkono mpaka kuna wakati nikienda nyumbani nashindwa kufulia mtoto wa manguo. Haya. Mimi nikaona tena hiyo Kakoto afadhali tena plastic, mwanzo plastic. Hata kama unajua nitakuja niokote, sita apply process mingi nikigonga kama Kakoto. Mimi nikaenda tu nikaambia huyo kijana mwenye alikuwa ananiconnecting huko, nikaenda nikamwambia asante kwa kunitafutia kazi lakini mkono yangu inaenda ikikatanga. Juu nilikuwa nimekosa kwenda kazi siku 3. Unaona sasa mwenye kazi anashangaa ni kwa nini siendi. Ndio sasa mimi nikamwambia mimi kazi inaenda ikinishinda tena. Unaona si ati nilikuwa na ile nguvu juu nilianza kazi mapema, so mgongo inakaanga inaniuma. So unaona sasa jumeshinda hivi plus mawe ndio unajibebea ujiletee ili gonge.
Saa unaona saa nikienda nyumbani nashindwa, wakati mwingine nalala nikiumwa na mgongo. Mimi nikaona hiyo kazi nikaitaniua. Mimi nikaachana nayo. Ndio nikaanza saa kuanza kuokota hizo maplastic. Nikaanza nikaokota na scrap na chuma. Naenda naziuza. Wakati mwingine unaenda unapata mtu amekwambia hizi leo hizi sio plastic. Kuna venye sasa unajua zinaenda na category. So wewe unadhani ni plastic, anakuambia mara anakuambia ukitaka kujua ni plastic unakunja. Ikikunjika hiyo ndio plastic. Tena ukipeleka kesho anakuambia mara sio hiyo, juu saa kukuona kila siku. So kuna ile madhara yenye inaingianga. Ndio mimi nikaanza kuona kama hizi plastic zinalipa vizuri, tena watu wakawa tuko na competition. Sasa kukawa watu wenye wanachukua uchafu. Unajua sasa utaenda kwa hizi vitu zenye watu wakitoa uchafu, unaenda unatoa plastic zako, ndio unaacha uchafu inakuja inachukuliwa na lori. Sasa unapata juu niko na mtoto, siwezi kutoka mapema kama venye mtu mwenye ana mtoto anatoka. So mimi nikienda unapata nikienda zishatolewa. So nilikuwa natoka Kioto, nimebeba mtoto na ngunia. Nakuja na barabara sana nikiokota kwa hii barabara ya lami. Na pia unaona vitu twa minute. Utu Guarana. Sasa nilikuwa naokota sasa. Juu saa hawa watu wa plastic wakitoa sipati time. Nikienda napata hakuna kitu. So ndio nikaenda. Nikafanya nikaona tena miguu inaanza kuuma juu ya kutembea sana daily. Nilikuwa nakuja mpaka huku Mirera, mara unanipata nimeenda huko Oasis. Unajua Oasis maliko? Najua. Naenda huko miguu. Oasis hiyo ya nini? Hii tu moja tu. Hiyo moja tu. Ya Kitale? Ni Kitale? Hapana. Hapo ukipita hapa Ivoga before ufike Longonot iko nyuma. Huku pia kuna Oasis. Before ufike Longonot. Sasa naenda miguu, wakati mwingine naomba lift marori. Najua ukiomba lift obvious na uko na mtoto, wanaume ni wale tu, mtu anakuacha kwa barabara, mwingine anakaa tu hivi anakuhurumia na kudrop. Hawaombi. Wanakuomba. Kwanza nakumbuka the last yenye niliomba, nilikuja tu vizuri, tukafika hapa hivyo before ufike mailo 2 hapa katikati. Huyo mwanaume akaniambia na mimi siwezi kubeba bure. Mtoto kando. Akadhigidha akaleta shida. Natumia kutemata uko kwa nini ya mtu gari na ni lori. Sasa unaona mtoto amemweka kwa, unajua lori zinakuwa na tukitanda huko hivi. So mtoto juu nilipoingia mtoto alilala. So mtoto amelala. So hata ukisema ni kushuka, utashuka aje uache mtoto? Sasa unaona hiyo alikukunjia tu ndani ya lori. Sasa wewe unacheka tu. Sasa hapana. Okay. Unajua nikaa ni mtu nilikuwa nimeanza kumzoea. Mwanzo alikuwa sana ananibeba. Nikaa alikuwa ametea juu anabebanga vitu akipeleka hapo Oasis anarudi. So kazi yake ni hapa hivyo juu unajua kuna hizi stima zinakuanga hapa hivyo. So kazi yake ni hapo. So kuna karibu kila siku atanikuta. Akinikuta ananiambia madam, sasa poa ingie nikubebe. So wewe ni wa Meron. Sasa mimi nikaanguka aje. Ikatendeka. Ndani alikukunja na protection ama bila? Hakutumia CD. Actually alienda tu hivyo tu. Akaweka nje. Hata nilidhani nitapata ball. Alimwaga ndani. Alimwaga ndani. Alafu sasa unaona kuna ile uoga na kale ka mentality kanakuwa kwa mind ya mtu. Madriver wa lori wanakuwa na ukimwi. So mi kitu yangu ya kwanza nilipo come back in reality. Sasa unajua huyo alikuwa mwanaume wa pili. Nilikuwa like sasa nilishindwa either niko na ukimwi ama tena nimepata juu. Sasa nilikuwa nimepata mtoto, niko na mtoto sasa nimepata mwingine ama nikakuwa like niko confused. Sasa
Nilipokuja home, nilikuja nikauza plastic. Nilienda direct mpaka Tao, juu alini drop Tao. Nikaenda penye nilikuwa nauza plastic. Kitu ya kwanza nilinunua nini ya kupima ukimwi, ya kupima pregnancy. Hiyo the day juu saa unaona hata kama ni wewe unakuwa confused. Umeogopa. Mara ya kwanza nikaona siyuko HIV positive, niko negative, hata mimba sina. Lakini juu ya kale kauoga, hata ukilala unaona nikaa ile picha ijatoka kwa kichwa. Lori, hiyo ilikuwa mara ya kwanza kupeana ndani ya lori. Hata sio ndani ya lori. Tena umelala na mwanaume, sasa uko iga. Sasa unaona, saa nilikaa tena, nikarudia tena. Kaa mimi ni mjamzito na kaa niko na ukimwi. Saa ndio mpaka nikienda hapa tu district nikaambiwa daktari akaniambia acha kuwa na uoga, kwa sababu kama umepima mara 3 uko sawa. Niko nashinda nikimuuliza sina mimba na mimi najipima, lakini niko like je, ikiweza kuwa imejificha juu mimba nayo si ati nikitutajua, hapana, niko nao. So mimi nikaa na uoga ya kuomba lift. Juu kazi tu ndio nafanyanga ya kuuza plastic, lakini saa hii ni ngumu, siombangi lift juu saa naona kaa tena unakunjwa. Haoni hata mtoto. Unajua kwanza nasema kwanza unajua swali ya kwanza anakuuliza umeeleka, hapana. So anajua unakaa mtu mwenye hajailala na mtoto na mwanaume, juu nasikia ukipata mtoto unarudigi back. So huyu mwanaume anateka advantage ya hiyo, juu saa kama hujioleka anateka advantage ya hiyo kitu. So mimi nikaa na hofu. Hata saa hii tukipatananga juu tunakutana tu juu vya lazima tu atanisalimia, ananiambia hai, namwambia ninaongoja gari. Hata nikimwona saa hii najifanya niko kwa stage, ni gari inaongoja juu saa kinipea lift tena alale na mimi. So unaona hiyo ileti shangwe. Hajawahi omba tena hiyo kitu. Sijaitaka. Yeye tukikutana na yeye ananiambia na ujue sijai kufanya nikatosheka. Sasa uko like uko confused. Mimi ndio sasa nikaenda kuokota tu plastic hivi, nikimwona najificha. Haya, kutokana na hapo nikakuja tu hivi katika pirika tu, unajua mtu tu ni mtu tu, utamesi. Nikapatana na mwanaume mwingine, lakini sasa hiyo alikuwa amenidanganya. Ndio kwanza alikuwa amenitoa kwa plastic, by the way. Alikuwa amenidanganya hana wife. Sasa kwa kijana hivi siwezi mpea kijana, sio kijana. Na siwezi mpea rika ya mzee. So ako 35 hapo tu. Ni mtu tu mdogo tu hivi. Sasa yule na yeye akanidanganya atafanya nini? Atanioa. Mimi tukakaa na yeye kidogo tu hivi, kukaa na huyu mzee. Nika notice kuna msichana fulani wanaongeanga na yeye. Akamwambia sasa unajua alikuwa amemwambia nakaanga huku Tao. Akamwambia sasa huyo mke wake akamwambia eka unakaanga Tao, mimi nitakaa juu nakuja nikichukuanga vitu nikiendanga home, si nitapitia na unaona yeye ana shida anaenda kwa bwanake. Unaona hizi meno zangu mbili? Hebu tuone. Hizi hizi hapa mbele. Niyo mwanamke aliniangusha. Juu sasa hata wewe ukipata mtu kwako si utamuuliza. Huyu mtu alikuambia hana mke, hana mzee. Na ukamuuliza tu vizuri, very genuine. Kama uko na bibi akakwambia aje, hananga. Sasa umepata msichana, mimi nilikuwa nimetoka kazi ka job ka hoteli, nikaingia kwa nyumba. Na unaona ni saa 2, mimi nikapata mwanamke amekalia kitanda yangu. Nikamuuliza, wewe ni nani? Kijana akazusha akatoka nje kwanza. Yeye hakujibu, yeye akatoka akaacha wanawake. Mimi piganeni kwenye mtamwagana, ni nyinyi, hiyo ni shida yenu. So kwa msichana ndio mimi nikamwambia hapana, huyu ni bwanangu. Naye akaniambia wewe ni malaya sana, unachukua bwanangu. Wewe ni mwizi wa wanaume wewe. Sasa akachukua mtoto akamwangusha hivi, lakini juu nilikuwa nimemweka kwa hizi masho mzito. So mtoto hakugongwa mahali, aliangushwa tu
Jusa alikuwa kamelala. Na mimi akanishika wakati juu mimi nilikasirika nikamweka slap. Jusa mtu hata aniangushia mtoto na je angeniulia mtoto. Sasa unaona mimi ilikuwa self defense. Kumweka kofi alinishikia hapa. Akanigongesha hivi chini, hizi meno zangu mbili zikapasuka tu hapo. Aya akatoka. Ndio huyo bwanake sasa akaingia, acha nimuite bwanake kwa sababu huyu mwanaume alikuwa na pete na pia msichana ako na pete, kumaanisha alikuwa amefanya ndoa ya kanisa. Lakini sasa unaona shida sio mimi mwenye makosa, ni kijana mwenye makosa. Alikuwa anataka side chick na hakuwa ameniambia. Sasa huyo kijana alipokuja akamwambia umefanya makosa juu ya kuchapa mtoto wa wenyewe juu msichana hana makosa, wewe ni uko na makosa na sio hata ni wewe, ni mimi niko na makosa juu ni mimi sikumwambia niko na mke. True. Mimi nilimwambia sina mke na akiniuliza pete ni ya nini, mimi namwambianga hii ni pete yenye vijana wananunuanga wanaweka kwa mkono. Saa najua kijana alikutetea hivyo. Alinitetea hivyo. Lakini meno zangu zishaenda. Meno zangu zishaenda. Mimi mwenyewe na breed by the way. Unajua sina hiyo nguvu yenye inaweza kuwa compared na mtu mwenye alizaa kitambo. Tena huyu mama alikuwa big mama. So makofi alikuwa amenieka. Mzito na mangumu. Unaangukia mero ni kuku. Niligonga siwezi sema sikugongwa. Pole bana. Lakini nikasema inaitwa tu life. Tena saa huyo mama akatoka akaambiwa alikuwa anataka kulala. Akaambiwa na huyu mwanaume hata lala. Sasa huyu mwanaume ilibidi amdanganye, hii nyumba inakuanga yangu. Yeye ni kukuja anafanya nini? Anakuja. Najua hata ana kazi permanent huyu kijana. Kazi yake alikuwa anashinda akiniambia mara yeye ni askari, mara ndio unajua askari hawananga msimamo. So wako hapa kwa mwanamke fulani, wako kwa mwingine, kazi yao ni kutapatapa. Tembea. So huyu kijana akaambia msichana watoke waende kwa room. Sasa shida na drama zilikuwa kurudi kwangu. Ndio sasa nishaachapwa. Meno nishaipoteza. Mtoto wangu aliangushwa, anaweza niambia ndio yeye ni askari sikatai, lakini sasa mtoto wangu angekufa ingekuaje? Mimi mwenyewe ningeuliwa ingekuaje? Sasa naye mwanaume, unajua tu mwanaume tu ako na ego. Naye akaniongeza tu makofi akaniambia nimemtusi malaya. Akanichapa tu makofi tu hivi. Ndio mimi nikakasirika nikapaka. Nilipakingi hiyo usiku juu saa mtu haizi nichapa. Mke wake ametoka kunichapa, wote wako na drama, yeye kuja anichape. Na mimi niko innocent, ni yangu, ni jukumu ama ni right yangu kujua mwenye anakuja kwa nyumba ni nani. So mimi nataka niambia ni mimi nilikuwa na makosa, sikufaa kumuuliza ati anaingia kwa nyumba aje. Nilifaa kutulia. Sasa nikashangaa ningeatulia aje? Nimemkuta kwa kitanda ameketi. Na marafiki wake hata wakikuja hawakaliagi kitanda, wanakaa kwa viti, lakini yeye amekuja tu amepelekwa direct kwa kitanda. So nilikuwa na maswali nyingi, so mimi nikamwambia to break up. Tuka break, mimi nikaenda home. Sasa mimi nikarudia kazi yangu ya kuuza plastic. Nikaona kuna wakati niliuza plastic nikakosa pesa za kununua mboga. So nilitoka Mirera na kulikuwa kunanyesha. Nilitoka Mirera miguu mbio. Nikaenda nikauza plastic. Nikarudi nikateremkia hapo jamaa. Nikateremkia kwa barabara kenye kako hapo mpaka pale chini before ufike mahali pana mwagangu wa sewage. Hapo hivyo nikaenda nikachuna zafai ili nipate mboga, nikuwe na mboga na unga. Juu sasa sikuwa na mafuta, ilibidi nichemushe tukule na mtoto wangu juu sasa mtoto wangu najua anakula tukule. Na sasa asubuhi yake nikaamkia kupika kauji. Na sasa zafai shida ni ati nyumba yenye nilienda kurent ni nyumba ya mchanga. Na unajua siafu nao hawapeagi mtu amani. Wako hapo. So tulikuwa tumebakisha chakula na uji, tulipata imeshambuliwa. So nilipata mboga, siafu wamejaa, uji
kwa sufuria juu sasa unaona hata utashinda ukifutika juu hata vifuniko zenyewe huna. So unaachanga, unaona unapika na nini, unaziachanga tu zikuwa open. Nikapata zimeshambuliwa. Sasa shida yangu moja tu ilikuwa hii. Itatoa wapi chakula kwanza nikule asubuhi ndio nianze kazi. So mimi ilibidi nipike ugali na chumvi. Ndio nikule nipate energy ya kukuja tena unajua hii kazi ya plastic nilipata kosa. Unapata leo unakosa kwanza hizi unaanga mabesheni. Hizo na maizi kadhaa hizi nini. Mbona uliacha meloni? Melon ilikuwa na pesa na ni 500. Melon ilikuwa na pesa, yes. Lakini sasa unaona huyu mtu mwenye alikuwa ananiuzia walianza kupandisha bei. Walikuwa wanasema anafanya kazi na madawa. So akikuzia anakuzia expensive, alafu sasa zikaanza pizza zenyewe kuna wakati sikuwa na feel poa. Kuna wakati juu ya kunyeshewa hivi nikavuta kabaridi fulani. So juu sikuwa na feel poa, nikabidi sasa unaona siku na hizi kuni zikikatakatwa huku tukuni tunabaki. So nikakuwa siwezi kuenda kazi, lakini juu kuna wamama waliposikia si feel poa walikuja kuniangalia wakaniletea maunga manini hivi. Kitu sikuletea yangu ni makaa. So nilikuwa naenda natafuta uto tukuni, tunatujua uto tukuni tudogo tumbao tunabakinge na tubeba nakuja na tunini na tuweka kwa jiko. Napikia na tuweka kwa jiko napikia. Saa kuna wakati siku nikaambia kijana mwingine juu nilianza kusikia kizunguzungu. Nikaambianga huyo kijana ni bebe. Hakuwa kijana mkubwa hivi, kalikuwa tu nikatoto tu kama miaka 10 hivi. Nikakaambia kanibebe kutoka lake. Kakanibebeanga. Wakati mwingine naingia huku Gemu juu sasa sisi tunakaanga karibu na Gemu, ni Gemu na hapa ndipo home. Sasa tulikuwa tunaenda huko naiba kuni za hizi kidogo kidogo tu zenye utaweza kubeba. Nakuja na by the way mimi nimepika chipo hapo nje ya home. Hapo nje ya kwangu nimepika chipo. Nakuja na bajia hivi. Naenda naiba kuni huko Gemu. Nakuja naweka tuchipo hapo hivyo twangu na tubajia twangu na tumandazi ya asubuhi hivi. Nimepika tudogo twa kukusaidia paka ndio nikaboeka, nikaona hizo kazi tena haziendi. Siku hizi hakuna pesa. Pesa hakuna. Hakuna kazi, like hakuna kazi yenye unaweza sema inafanya. Ndio sasa nikaanza kuuza makaa. Nikaenda tu hapa Narok juu makaa huku Kyoto ni expensive sana. Gunia moja sasa ni 2400. Na Narok utapata ukiingia huko ndani huku kwa watu wenye wanajichomeanga, utachukua mzigo na like 700 wanauza gunia moja 700. Haya unabebesha motorbike juu unaona sasa wako huko ndani. Sio ni 800. Haya kutoka Narok mpaka huku gunia moja ya makaa unalipisha kwa 500. So unaona hiyo makaa imeingia na pesa ngapi? Imeingia na 13. So kitu yenye tutafanya siku za kwanza ndio utaenda utafute broker. Juu sasa unaona wewe huwezi enda na fare na urudi na makaa. Kweli. So kitu inakusaidia ni utafute broker mwenye atakuwa anakununulia. Sasa unanunua kutoka kwake. Sasa ukinunua kutoka kwake, hiyo gunia unapata imekufikia na 17. Ikikufikia na 17 unaona huko makaa ni 24. Na mimi na act kama broker bado by the way. True. Mimi na act kama broker. Ninauzia watu saa gunia moja 6. Unaona hii sasa makaa ya Narok ile ya kunini. So sile makaa ngumu kama ya Kyoto, sio ya Mugaka ya huku Kyoto. So mimi nitauza 2100. So mimi napata 100 zangu ngapi? 400. So mimi nikikuzia unaenda, lakini sana napenda kuuza sana na mikebe. Juu mikebe ndio inapea mtu at least faida kubwa kidogo. Juu sasa unaona mkebe kwa sasa hivi aidha ni makaa ya Narok kama ni makaa ya wapi, inatoka tu bei same 80 bob. Na mtu mwenye amekuja ukamuzia na ngunia, unaona sasa wewe ni kama mkebe moja unamuzia pesa ngapi? 40 bob. Hivyo ndivyo kunaendanga, ndio naye aende apate
faida, asikuwa anafanya kazi ya kupoesha pesa. Hii ndio kazi unafanya mpaka wa leo? Kwa sasa hivi nauza makaa. Wewe ni msichana ambaye umejituma, unajikakamua, lakini hizo challenges zinakujia hapo ni challenges ambazo zinakuja na ni kawaida, kila kazi lazima upate, ila pia unajituma, unajisimamisha, si ndio, na kujiamini. Najua Mungu atazidi kubariki na kufungua milango, si ndio? Hivi basi mtu angetaka pengine ya kusupport kwa malezi kikazi, atakupata kwa namba gani ya simu? 0705 930 262. 262. Majina ni Ruth Moringi Wangariu, inatoanga hivyo. Sawa sawa. Mungu akubariki sana. Na wakati mwingine pia tukipatana, najua tutaongea mengi kama mambo yamebadilika, si ndio? Hope itakuwa imebadilika. Tuamini. Sawa sawa. Kwaheri.